After a human skull was discovered inside a passenger bus heading to Mombasa, that is from Rwanda, and a section of residents of Busia are now calling on security agencies to be more vigilant, enhance security by conducting checks on passenger vehicles coming from neighboring countries to prevent such incidences. Wananchi wa Busia tunataka haki itendeke, ijulikane hiyo imetoka wapi na ilikuwa inaenda wapi na ilikuwa kwa kazi na nani anahusika na hiyo biashara, kwa sababu huenda ikawa hiyo biashara inafanywa na watu hata wa Busia hapa na sisi hatujui. Huenda ikawa pengine kesho ni mimi nitakuwa victim na sijui. Kwa hivyo tunaomba vyombo vya usalama viweze kuhakikisha kwamba yule mhusika mkuu ambaye anafanya hii biashara chafu aweze kushikwa na mkono wa sheria uchukue mkondo wake. Kwanza unajua sio rahisi kuangalia kichwa, sio rahisi, na ilikuwa imepakiwa vizuri na mapolisi wakachukua wakaingiza nayo kule ndani.